Natumaini hapa miongoni mwetu wengi tulinyonya kutoka kwa mama zetu. Sasa kulingana na umuhimu wa wiki hii, ipo kwa ajili ya kukumbushana, kuelimishana kuhusiana na umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto. Kwa hiyo ni wiki ambayo inatuhusu sisi wote, akina mama wajawazito, wanaonyonyesha, wenzi wao, kwa maana ya akina baba wa hao watoto, lakini jamii kwa ujumla, watoto wetu kama hawa nyumbani na shuleni, bila shaka wana wadogo zao. Kwa hiyo kila mwaka kumekuwa na kauli mbiu tofauti tofauti ambazo zinatoka. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema mwanzo imara wa maisha ya mtoto huanza na maziwa ya mama. Sasa vitu vya msingi ambavyo vimepitishwa na Shirika la Afya Duniani ili kuhakikisha mama au wazazi wanafanikisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto, vipo vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa, mama mara baada ya kujifungua anatakiwa aanze kumnyonyesha mtoto ndani ya saa moja la kwanza. Isipite hilo lisali moja la kwanza. Kitendo cha kuwahi kumnyonyesha mtoto, taarifa itaenda kwenye ubongo kwamba kuna mtoto ameanza kunyonya. Nyie tezi mnaotengeneza maziwa, tengenezeni maziwa mtoto anyonye. Kwa hiyo kitendo hiki kitarahisisha utokaji wa maziwa kwa mama kwa haraka. Hili ndio somo kubwa kwa siku ya leo. Kwa hiyo tushike hayo ya kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama kwa siku zile ambazo zimepangwa na madaktari, kuanzia saa moja toka mtoto amefanyaje, amezaliwa. Hiyo ndo somo letu la siku ya leo. Lakini siku ya leo ni furahi kwamba Polisi Njombe Jogging Club imekuwa ni klabu ambayo ni rafiki wa watoto. Kwa tunataka watoto hawa waende wakawe mabalozi wazuri kwa watoto wenzao, kwamba jeshi la polisi ni rafiki wa watoto, na nikiangalia mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo niwashukuruni sana, jogging hii ni endelevu. Kwa kila Jumamosi tukutane kwa ajili ya kufanya jogging ili tuboreshe afya. Hata mimi ninavyoona kamanda wenu, kuna kilo nimezipunguza. Kuna kipindi nilikuwa na hema, sasa siku hizi nakimbia vizuri bila shida ya aina yoyote. Kwa hiyo niwaombeni sana, tuwe mabalozi huko, tuendelee kuwahimiza watu wengine waweze kufika, na washukuruni sana.